umetulia mpaka unatoka ukumbini hapa. Sema. Naomba usherehekee. Usherehekee kwa classic music. Oye, mtu mwenye pesa utamwona kwanza anapoingia kama na chana, usherehekee. Hapo akimaliza anaonyesha mkono na kizimi kitulia. Na pesa ina tabia kumbadilisha mtu sikufichi. Mjomba anapoongea ndo nikawa namkumbuka. Tumesoma darasa moja. Na hii tabia alikuwa nayo tangu shuleni, akioga huwa atoi mapofu vizuri. Haya huyu. Kwa hiyo utambisha, ila mkono uliobaki mshike unapojisikia. Ukitaka kujua wanaume wamemaliza mali, angalia wazazi na walezi na wote. Wamejivalia sare ya zamani. Wamejinyugulua kama